Karibu tena mtazamaji. Wizara ya elimu inaendelea kufuatilia visa vya wanafunzi kukosa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na ukosefu wa karo. Kaunti ya Nakuru ikiwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika. Haya yanajiri huku benki kuu ya Equity kupitia mpango wa elimu scholarship kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza katika makazi duni ya Naivasha, huku wanafunzi 240 wakifaidika. My parents were not able to take me to Mboni Girls where I was called, so they had chosen to take me to a day school, but because of this elimu we applied for it, and we, thanks be to God, we are called. I got the interview here and I passed, and now I'm here to be already scholared by elimu scholarship, and I thank them, the government and the Equity committee. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, na nashukuru pia watu wa elimu kwa kuwa pamoja nasi, na wapongeza sana watu wa elimu kwa kutusikilia.